Kiachana na taarifa yake Mike Kagongo, kwingineko ni kwamba Inspekta Jenerali wa polisi Japheth Koome amesema kuwa serikali itapambana vikali na washambulizi wanaohangaisha wakaazi wa kaunti ya Lamu. Asema hizi zikijiri wakati ambapo familia nne zinalilia haki zikidai kuwa jamaa zao wasio na hatia walitekwa nyara mwezi mmoja uliopita na maafisa wa usalama. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno na uketo wa taarifa hiyo. Siku ya Jumanne wiki hii, mambo hayakuwa salama katika kijiji cha Salama, kaunti ya Lamu, baada ya watu wawili kuuawa katika mashambulizi matatu tofauti katika kaunti hiyo. Katika tukio hilo, nyumba nane ziliteketezwa na kuzidisha misururu ya mashambulizi yanayoripotiwa kila wakati. Na sasa, serikali kupitia Inspekta Jenerali wa polisi Japheth Koome imetoa onyo kali kwa washambulizi hao na kusema kuwa serikali itapambana nao vikali. Yeah, somebody is trying to touch, to ban somebody else, that is arson. A serious offense. We are going to deal with such people ruthlessly. Koome pia ametoa onyo kwa wanaoiba mifugo wakati wa mashambulizi hayo. And you know, at times when we take a firm action, decisive action, we are told we have overreacted, we have used excessive force. Na huku serikali kiendeleza operesheni hiyo ya kuleta usalama katika kaunti ya Lamu, baadhi ya familia kutoka kijiji cha Witu sasa wameibua hofu kuwa jamaa zao wasio na hatia wanakamatwa na kutekwa nyara kiholela kwa singizio la kuwa magaidi. Wakamchukua mpaka hapa nyuma. Kumchukua kwa hapa nyuma, wakamshika hivyo hivyo kwa nguvu, wakarusha marisasi juu ili tusipate msaada wote ambao kwamba majirani waweza toka. Wakamchukua babangu kwa nguvu, akanishika pua na mdomo ili nisiweze kupiga kelele babangu asipate usaidizi. Probox ikatokea mbele ikamgonga na pikipiki yake, akaanguka, wakateremka na kumtia makofi na kumchukua kama mnyama na kumtupa ndani ya gari. When I use maximum force to such a person who is attempting to destroy property of the other one, understand the situation we're in, because we are not going to allow that. Familia zilizoathirika zikisema kuwa wameachwa kwa upweke, kwani wanaume wanaotegemewa ili kugharamikia mahitaji ya familia ndio wanaotekwa nyara. Na tumeshatekwa, wengine wameenda hawakurudi tena paka leo, na wengine wameenda wakirudi wamerudi wagonjwa. The communities down in Lamu, they know the people behind this. Wito sasa umetolewa kwa serikali kuleta hali ya usalama na utulivu katika kaunti ya Lamu bila kuwakamata wasio na hatia. Elizabeth Atieno, TV 47.